Bwana uliowashindania Bwana siku ya leo mfalme, najua uwezo wako ni mkuu, najua nguvu zako ni nyingi Baba, umetenda wakati walipokuja hapa Bwana, niliona machozi yao kwa moyo wao, walishindwa hata na kuongea, wengine tulienda mpaka tukaona Bwana wanalia kwa machozi yao. Baba tukakuita na Mungu kupitia mtumishi wako ukatusikia. Siku ya leo tunakushukuru ni sababu ni hapa hapa tulianza, lakini hii safari Bwana ukatuonyesha uko pamoja nasi, ukatuonyesha Bwana unatupenda wewe mfalme. Baba tunajua uwezo wako ni mkuu, Baba tunajua nguvu zako zinatosha, Baba tunajua Baba umetutendea. Ninajua Bwana, oh Jesus, hii familia Bwana, yes, unaenda kuipeleka mbali, unaenda kuinua, yes, unaenda kufungua njia, yes, unaenda Baba kubadilisha maisha yao Bwana. Kwanza wakati huu Jehova, tunajua Bwana, yes, Baba wewe ni mkuu, wewe ni Mungu uliyejaa nguvu na utukufu, wewe mfalme Mungu wako nitawatea Jehova ndio ya wiki Bwana nishuhudia. Ile bona bodo yukai ni okumanida Bwana ninge kora ene mo kola sia sia te Bwana ni ukitira te mere atere mati ke ti ke rege na le ma Jehova bodo makire ni omanyite te loka mai ya Bwana ni ukamato gori ya mama bodo ne nyole ta kia bagi ya atene go kire ki Jehova Bwana ni wako ukitira te mere atere mati kari ya makire ki domo yo Jehova ni Usiao na ikirete ki Ndo ando fafa moza maki Ndo maota meyige Kaisho teleni ya mutumire wa Ndo ando Jehova moza maki Mare dara konino Mare dara konino Zonirare na izero na Ile na akuma nina Konina family, konina mawera Konina ajira shiao Noro unio malirika nete La ajira ya magegania Ndo malirika nete La ajira ya magegania Moza maki muwega Malirika Bwana ni ndawashokelia kwa ndoto yetu kwa wewe kihoti wewe wewe tumura wewe wewe gari ya kelele na mudia kutire gari yote watu na wewe Jehova wajia moko ine watu kwa kwa ida Jehova ndoto nyokuba barani gari yote wewe tumura kwa mena bale ya bage bala kwa kolika kwa moja ya mabondo ndio kwa mali kwa baba kwa jina la Yesu Jehova. Wakumbuke Baba, kutana na mahitaji yao, kutana Jehova na uwezo wake. Baba tunajua kuna wale walikuwa kinyume nao Jehova alidima, lakini sasa Jehova miujiza yako Bwana imetenda kazi. Tumekuona Jehova ukinena, ukiongea, ukisema, lakini Baba uliongea tukakusikia. Baba sio pesa, sio wanasiasa, sio nguvu, sio kuwa mtu amesoma, sio werefu, lakini Baba ninajua ya kwamba ulitaka kuonyeshana utukufu wako. Unaitwa Baba ni sababu unatenda. Kumbuka hii familia, kumbuka njia zao. Kwanza sasa Bwana wakarudi kazi, wakafunguliwe zile kazi walizokuwa wakitenda. Baba neema yako ikashuke mfalme katika hizo kazi. Kwanza sasa Bwana tunatangaza ufanikazi kwa sababu waweze kai. Fungua milango yao iliyo kwenye imefungwa. Fungua Jehova hasira zao zilizokuwa zimefungwa. Fungua njia za pesa mali zilikuwa zimefungwa, wafungulie mpaka. Kutana nao Jehova, kutana na mahitaji yao, kutana na njia zao kwa sababu wewe ni unatenda. My Lord, my God, ninajua Jehova katika hii familia utawainua. Baba kama mmoja ambaye ako na shida ya mwili, Mungu mponye, sababu wewe ndiye unaponya. Kutana na mahitaji yake katika mwili wake Bwana, Baba ukamuonekanie. Na pia Jehova, jina lako likainuliwe. Kwanza sasa Bwana unatangaza Bwana kuinuliwa na kubarikiwa. Unatangaza yeye mfalme neema yako kushuka. Unatangaza Jehova jina lako kuinuliwa, sababu ulitenda. Mungu wangu Jehova, Mungu ishinde milele. Walikuwa na kilio sasa nikicheko ewe mfalme, nikicheko Jehova, nikicheko mahala, nikicheko Mungu. Kutana nao Jehova kwa kweli, unakutana na watu wako Baba. Kuanza siku ya leo
unafungua Jehovah. Yes. Kilichokuwa kimelazwa. Mighty. Baba kiachiliwe. Kilichokuwa kimefungwa. Yes. Kifunguliwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika kazi za mikono yako. Yes. Baba kutana nao. Kutana na haja zao. Achilia upako mkubwa. Jina lako liinuliwe. Sababu wewe unaitwa Bwana. Yes. Mungu ishivyo milele. Baba unastahili. Sifa na utukufu. Zikurudie Mungu. Kwa sababu umetenda. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Kilio kimekwisha. Katika familia. Kilio kimekwisha. Katika familia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba tunajua. Baba. Utazidi kuwa pamoja na utazidi kuonekana. Baba na hii dhabihu. Ambayo imewekelewa katika hii madhabahu. Baba kuanza siku ya leo. Jesus. Ni sababu wamekuja kutoa sadaka za shukrani. Amen. Kwanza siku ya leo Bwana. Yes. Wameshukuru Bwana. Jesus. Anabana dawa. Yes. Kufua milango mingi. Yes. Kwanza siku ya leo. Jehovah. The spirit of rejection. Yes. Ukaondoka katika maisha yao. Jesus. Mungu wakubalike. Yes. Katika kila industry. Jesus. Watakapoenda Bwana. Yes. Mungu wakubalishe. Jehovah. Wafanye kazi. Jesus. Wafanye mali mingi. Yes. Wabarikiwe. Yes. Wainuliwe. Yes. Sababu wewe ndiye unainua. Baba. Mungu najua. Neema zako zinatosha. Yes. Mungu ninajua. Uwezo wako ni mkuu. Hakuna kingine kama wewe Jehova. Neema yako inatosha. Baba Amen. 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 Am